Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu Stendi hadi Saiti. Na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi milioni 1,300,000 tu. Na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo. Kuanzia wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam, mpaka Saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana, kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi, piga namba 0673 03 5288 na 0755 10 5124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu, kwa bei nafuu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa wastafa, salatu wassalamu ala al-Mustafa Muhammad bin Abdullah Abul Qasim Amin, salatullahi wassalamuhu alayka ya Abul Qasim wa ala alika ya Abul Qasim wa ala ashabika ya Abul Qasim ya man sarayta min haramin laylan ila harami kama sara al-badru fi daji min adh-dhulami. Ndugu zangu, mimi leo nimesimama hapa nikiangalia hii hadhara, inanitetemesha. Inanitetemesha kwa sababu kama sio maelekezo ya sahibul maqami Sheikh Magusu Ahmadi, kiongozi wetu wa tarika tu askaria, kunituma basi nitoe salamu zake. Mimi hapa haki yangu haswa ilikuwa nikae safu ya nyuma kule, kwa sababu hata baadhi ya harfi katika lugha ya Kiarabu, pamoja na kwamba ni maarufu, lakini zikiingia herufi zingine zinafichwa, kama tanwinu inda al-mudaf. Haki yangu mimi hapa ni ya tanwinu inda al-mudaf. Dakhalat al-idafatu tanwinu mahdhufa. Sasa lakini ndo nimeambiwa niseme tu. Kikubwa zaidi, alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuturudisha katika asili. Sheikh Jongo aliyatangulia kuyasema maneno hapa kwamba tunarudi katika asili. Yeye anasema tumeshinda, hatujatoa slow bali tumeshinda. Hiyo ni hakika, ni hakika, kwa sababu vita vya kiitikadi vimetutikisa sana, hasa Waislamu wa Tanzania. Bado vinatutikisa katika baadhi ya maeneo, lakini haisaidii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna asitokisema, na wala mashehe zetu huko nyuma walikuwa wanajaribu kutufanyia urahisi tu ili sisi tupate kujua. Si maana yake walikuwa wanaokota polini, walikuwa wana dalili zote, na ndio maana na sisi mpaka leo tunakwenda tukiendeleza yale ambayo tumeelekezwa na mashehe. Tupo katika msikiti wa Kitarika. Huu ni msikiti wa Idrisa. Mwenyewe mwenye msikiti huu aliyewasisi yuko mbele hapa, amelala hapa, Sheikh Idrisa bin Saadi. Sheikh Idrisa bin Saadi huyu ndio aliyekuja na tarika ya askaria, ndio alileta bendera ya askaria kwenye mwanzoni mwa miaka 1900 huko. Si nitagusa maeneo mawili kidogo ili watu wanafahamu. Ndio maana nasema tunaporudi katika asili lazima tufanikiwe. Sheikh Idrisa bin Saadi ametokea Kirwa, amekuja kutafuta ilmu Dar es Salaam, na miongoni sehemu aliyofikia msikiti wa Mtoro. Wakati huo almarhum Sheikh Mtoro mwenyewe yuko hai, akiwa ni khalifa wa tarikatul qadiria ya Sheikh Yahya bin Ramia wa Bagamoyo. Sheikh Idrisa alifikia pale kutafuta ilmu. Sheikh Mtoro akamwambia, wewe kwa maarifa yako sio hapa, safari iendelee. Wapi? Nenda Bagamoyo. Sheikh Idrisa bin Saadi akaenda Bagamoyo kwa Sheikh Yahya bin Ramia wa tarikatul qadiria. Sheikh Yahya bin Ramia akamwambia, hata alipomsikiliza kumwangalia akaona hata bahari yako ndefu, wewe ruka maji nenda Zanzibar. Sheikh Idrisa bin Saadi ameenda Zanzibar, akapata maarifa ya kutosha,
Sheikh Idris bin Sadi akarudi akiwa tayari amepata tarika ya askaria, amepatia Zanzibar kutoka kwa yasemekana alikuwa ni wa Saudia. Inshallah tunao tunawasoma katika vitabu vyao vya tarehe. Lakini Sheikh Idris aliporudi kiadab, alienda Bagamoyo kwa Sheikh Yahya bin Ramia, kwenda kwa Sheikh, kwenda kumshukuru, kwenda kupata fatha kama adabu za kisufi zinavyotuongoza. Sheikh Idris bin Sadi amerudi hapa, Sheikh Yahya bin Ramia alimwambia usifikie Mtoro tena, kwa sababu Tarikatul Qadiria, matawi makubwa ya Dar es Salaam ya Sheikh Yahya bin Ramia, ilikuwa ni msikiti wa Mtoro, Msasani kwa mwenye Maguno, Magomeni pale kwa Sheikh Mkulanga, na hayo ilikuwa ni maeneo ya Qadiria. Sasa Sheikh Idris bin Sadi alielekezwa na Sheikh Yahya bin Ramia, ifika Dar es Salaam, tafuta ardhi, uasisi msikiti, uasisi zawiya ya Tarikatu Askaria. Ndio Sheikh Idris, yasemekana alinunua kwa pesa yake maeneo haya yote haya. Ile eneo ilikuwa na eneo kubwa sana. Sheikh akajenga msikiti kama kituo cha Tarikatu Askaria. Kwa wazee wetu wakati huo, ilikuwa Tarikatu Askaria ndio tarika watu wa Dar es Salaam wenyewe. Kwa sababu ilikuwa Dar es Salaam kuna Sheikh Idris bin Sadi, Bagamoyo kuna Sheikh Yahya bin Ramia, Kilwa kuna Sheikh Hussein bin Mahmudu ambaye mjukuu wake ni Sheikh Tabi kwa Sheikh. Naam. Hao walikuwa ndio vigogo wa zama zao, wametuletea dini na heshima mpaka leo tunaipata, imepita mikononi mwa watu hao. Kwa hivyo tunaporudi katika asili, maana yake tunatafuta baraka kwa mashehe hawa waliofanya. Jambo lingine kama zawadi nitoe kwenu kwamba usufi na ndugu zangu ndio dini. Sileti taasubi, lakini uhakika ni huo, kwa sababu ulizeni shehe gani wa madhhabi hizi zinazojulikana maarufu, sitaki kuzitaja kwa sababu nitachokoza ugomvi, aliondoka duniani akatamka shahada. Naongea neno kubwa sana, mtaniwea radhi kidogo. Ukisikia mwana chuoni ametamka shahada, basi jua ni shekhe wa kisufi. Ukisikia mwana chuoni kafu akatamka shahada, narudia neno hili kwa sauti kubwa, kama unaye wewe shekhe ambaye si wa kisufi katamka shahada, nitafutie. Hilo halitaki shule, hilo halitaki shule, kwa sababu dini hii ni dini, akida ya kisufi ni akida ya adabu. Msingi mkubwa wa usufi ni adabu, na ndio maana unaona masufu wana bahati kubwa sana. Tukombeni mfano mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, akawaambia jadidu imanakum qila wa kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah qal akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu anasema jadidu imanakum, zifanyeni mpya imani zenu. Kujadili lugha ya Kiswahili sijui ni nzuri neno gani, sijui mfanye mpya, mzirenew, Kiingereza sema ku renew au ku continuation. Tumie lugha hiyo, Mzicontinuation, yani kukifanya kitu kiendelee kuwa kipya mara kwa mara muda wote. Au si mwisho? Maki wataalamu wafani zote nyuma hapo, ndio maana natetemeka hapa. Lakini mtume anawaambia zifanyeni mpya imani zenu au zipandisheni imani zenu. Kila wakamuuliza, wa kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah, ni vipi imani zetu tutazinyanyua mtume wa Mungu? Qala, akawaambia akthiru min qawli la ilaha illa Allah, zidisheni kutamka la ilaha illa Allah. Sasa tunaotamka la ilaha illa Allah kwa wingi ni nani kama si shekhe wa kisufi? Ni nani kama si msufi? Sisi ndio tunanyiradi la ilaha illa Allah, nataka ufanye wewe muridi karibu 1000 kwa siku, umekosa muridi huyo ndio anaanzia. Lakini mashekhe wanapiga mpaka 7000-8000. Ndio maana hata dua zao mashekhe zetu wa kisufi, dua zao sio dua unaomba mnaenda kukaa jangwani mnafanya kitu gani, dua hata kwenye mwembe jua ifiki. Kwa sababu tu nakwambieni tena, usufi ndio njia sahihi. Na hili jana kuna mtu kanitumia message kwenye mtandao, mimi nilikwenda kuzuru kule katika makaburi ya mashekhe Unguja na uradi huo. Sasa nikatoa clip nikasema nipo katika kaburi ya Sheikh Suleiman bin Alawi Katuni. Nilikuwa nimetoka naizungumzia. Mtu mmoja akaingia inbox ananiambia, "Yaani wewe kondo kumbe msufi?" Nikamwambia, "Kwa nini nyinyi masafi?" Na sawa, sitaka nitaje majina yao. Nikamwambia, "Kwa nini nyinyi kuzuru makaburi ni haramu?" Maana yake kuzuru makaburi ni katika sunna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena sunna yenyewe basi imekuja amru ba'da al-hadari. Kuntu nahikum an ziyarati al-qubur fazuruhu. Mtume alizuia kisha akaruhusu. Sasa ametuamrisha tuzurie makaburi, tuzuru. Sasa ukimwona MC kasimama anakupa ishara, na kweli muda unakwenda na hadhara hii ndefu. Niseme nimemwakilisha Sheikh Magoso Ahmadi,
Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu Stendi hadi Saiti. Na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi milioni 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo. Kuanzia wilaya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka Saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana, kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Yote mnakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu.